Tumekuja na watu wetu hapa kwa mheshimiwa wa Mnyinyi, na tumekuja kwa nia moja ya kuonyesha kwamba tunaendelea kumuunga mkono aendelee vizuri na kampeni yake, na tutaendelea kumsupport mpaka watu wote wa Bumula na Bungoma yote wampigie kura kama senator mtarajiwa. Yeye peke yake ndiye anaweza oversight county government ya Kenya Kwanza, na inatakikana mtu ambaye ako na uzoevu na mambo ya oversight. Kama ukweli, tumeunga Wafula wa Munyinyi awe senator wetu ili kesho na kesho kutwa aongee huko mbele ili hizo pesa ziteremke na sikuje mpaka chini hapa. Sisi pia tufunze watoto wetu, tusiwe watu wa kuomba kila siku. Mtu mwenye anaweza kufanya oversight mali yetu ya county, mtu mwenye anaweza kuwa watchman wetu, aangalie governor kazi yenye anafanya. Pesa zetu vile zinatoka Nairobi kukuja county ni wa Munyinyi, hakuna mwingine. Wamekuja wakiwa na malengo ya kunisaidia mimi nikuwe senator wa Bungoma, na wameona kweli kabisa kwamba nyumba ya Kenya Kwanza haiwezi kujichunga yenyewe, haiwezi kujioversight, na wanaamini mimi naweza kuwa watchman wa mwananchi. Mimi niko na uzoevu ya kutosha, many years of experience, nimefanya kazi na ninaweza kutekeleza hiyo majukumu vile wananchi wa Bungoma wanataka. Tutafuata pia vile imeonyesha sheria tuliyoipropose ya sugar bill, tuhakikishe tunapitisha sugar bill ili sugar sector ikuje kuwa na framework ya kuiongoza, kuwe na order na mkulima aweze kusaidiwa, interest zake ziwe protected.